Now you are the head coach for national team, the head coach for dream team, the head coach for Vijana City Bulls, the head coach for Jogoo Basketball Club, the leading coach for Vijana Basketball Club. Yeah. Asa, hizo zote ni title sio ndogo. Ukizingatia Vijana Basketball team ni moja kati ya kongwe, team kongwe ambazo ziko ndani ya nchi. So where you are on the top of the funnel. Na ukizingatia umbo wako ni mzuri. Jamaa kuuliza what's the secret ya mafanikio yote au ile hapa. Mimi nadhani hapo kila kitu ile kuna wakati wake. Nadhani katika klabu ya Vijana kutoka kwa kocha wa wengi wa mashabiki. Kocha wa Kusuma, Kali Kuchimanase, yapita katika wakati wake pia. Akapita katika wakati wake pia, akaja coach KB akapita kwenye wakati wake pia, then nikaja mimi sana mimi katika wakati wangu. Lakini pamoja na hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea mpaka kuja kufikia katika hiyo hali. Lakini ukiangalia kuna wachezaji wengi pia wanacheza. Nani anataka kuwa coach na ana zile ethics za coach ni anazo, yani mtu anataka kwenda, anataka kuelekea kule anapokuwa. Mbali na yote, mimi tangia nikiwa mchezaji pia nilikuwa napenda kufundisha, kwa najifunza zaidi ili kuweza kufundisha wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa napata skills nyingi then nazigawa kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo sasa ili kuweza kumfundisha mtu ikaanza taratibu ikatokea mpaka unaweza kufundisha. Kwa mfano kuna kipindi hapa niko JKT, unaweza uka coach alikuwa ana run program zake, na kuna siku anataka wachezaji wa run program zake. Kwa hiyo unakuwa okay, leo sikuwa naambia coach mimi naomba ni run, yani na kitu ambacho nataka nikionyeshe kwa sababu mtu mwingine akasema hata nipendekeza, lakini wachezaji wengine walikuwa na accept kwa sababu wanakiona kitu ambacho nakifanya, alafu nataka kukidiriva kwao, kwa hiyo wako tayari. Kwa hiyo sasa ikawa inatokea hivyo. Kwa hiyo nikawa na ujasiri wa kuweza kuelezea kitu changu mbele ya wachezaji na kuelezea ni kwa nini kinafanyika hivyo. Basi tukaenda katika hali hiyo mbaya zaidi. Kipindi hiyo sikuweza kupitia coaching, kaenda kwenye hali hiyo na nilianza kuwa coach, ni stand as a coach nikiwa sina cheti, nisoma sehemu yoyote, lakini na vitu. Lakini kuna watu ambao hawawezi kubali, kwa sababu huwezi ukawa tu daktari lakini umesomea. Lakini sasa hii ni tofauti, unajua daktari mpaka kuja kuingia katika mwili wa binadamu. Na kwenye basket pia iko hivyo hivyo, kuna vitu ambavyo ni muhimu sana. Kwa mfano unatakiwa ujue recovery za wachezaji na kitu ambacho wengi sasa naweza kufanya skills. Kwa hiyo nilikuwa nachukuliwa kufanya kitu fulani. Nilipokuja Vijana katika uwepo wa coach Bryant, hata nilipokuwa kabla Manase yupo, labda tunaendelea katika mashindano ya viewer na nini, anaweza akanipa muda kwa kitu ambacho ninacho, kuonyesha kitu hichi au kuwa mfano kwa kitu hichi. Kwa hiyo mimi kale nilikuwa naweza kufanya kitu hichi na naweza kudeliver tena pia kwa wenzangu. Sasa nilivyorudi tena kwenda Vijana, naweza kushauriana, napata nafasi ya kushauriana na coach. Ni kitu ambacho wengi wana miss kwamba hawai karibu na mkarani na wakufunzi wao, makocha wao. Yaani coach unaweza kumwambia coach, unaona sabi ya mtu fulani anatakiwa atoe, lakini coach mwingine anakuambia okay fine, lakini coach mwingine anakuuliza kwa nini nitoe. Yeah. Yaani nimpe sababu. Yeah. Isiwe na maelezo tu mengi bana, coach mtoe fulani, muingize fulani, kwa kuwa na IQ hiyo. Kwa hiyo bahati akaanza kana naona oh okay, kumbe inaweza ikawa kwa sababu ndio anakuachia. Hebu run this. Coach nimekuja na hii hapa play, tunaweza tukafanya hivi na hivi, nimekuja na hii drill, tunaweza tukafanya hivi, kasaidia watu point guard, hiyo inaweza kasaidia shoot, au inaweza kasaidia team chemistry. Kwa hiyo coach anakuambia okay, fundisha tuone, demonstrate, tuone. Anakupa kipindi ambacho cha watu labda
15 wapo uwanjani demonstrate na wote wa practice na wa fitle kitu. Kwa mimi nikaona ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikaamua kuendelea hivyo. So the first time nilipewa team nilikuwa assistant coach. Lakini nilikuwa assistant coach lakini mchezaji. Umeona? Nikaenda hivyo hivyo nikaja nikawa coach cum player. Naona ikawa inaruhusiwa mchezaji lakini ni coach. Kwa hiyo nikawa nasimama bench kama coach cum player. Kwa hiyo nikaenda naye hivyo lakini mwisho siku nikasema why? Kwa hiyo nilikuwa nimechukua course ndogo ndogo hizi ambazo hazikuwa katika level. Basi siku nikapewa tu coach bata kaja kanipa address ambayo pale hapa kuna hapa. Utapata basketball coach ya coaching players. Basi nika apply German. Mungu akajalia nika nimepata. So nilipoenda kwa miezi sita ndio nikaona tofauti ya vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Vingi kwa navifanya katika level ambayo ipo na kweli utofautishi kwa sababu nilikuwa ni mchezaji na natengeneza au naweza nikawa nabuni kitu changu na kinakubalika. Lakini kuna vitu vingi sana scientifically tunavikosa katika uchezaji. Yeah. Which ukiangalia katika ukanda wa kwetu sisi tunakuwa hatuvijali sana vitu hivyo. Sasa inakuwa inatu hunt sana ili katika kuendelea kwenda mbele. Tuna vipaji vingi sana na tuna uwezo mkubwa sana lakini kuna vitu vingi ambavyo wakufunzi tunakuwa navyo hatuwezi kudeliver kwa wachezaji wetu kutokana na malezi ya kimchezo hasa kwa vyorodhesha hata vitatu anga kuna kitu cha kwanza kumkubali mchezaji bali mchezaji jinsi alivyo. Unajua katika level tulionayo sisi tunaanza kufundisha mchezaji sasa hivi, yani ukiangalia katika kipindi cha sasa hivi watu ma coaches wengi sasa wanaanza kufundisha kutoka miaka 9 kuendelea watoto wadogo wadogo kuendelea. Lakini kile cha nyuma unakuta paka mtu anajua unakuta miaka 14 15 ashavuka. Sasa kuna level ya development of sport kwa wachezaji. Ukiangalia kuanzia miaka tuseme tuanze miaka 4 sawa, miaka 4 mpaka miaka 6 sawa, mchezaji hapo mtoto utakiwi kumsport katika mchezo. Yeah, sasa. Mera tunaita minor games tutaona hapo. Kwa hiyo ni kipindi cha kutafuta talent. 6 8 mpaka 8, mpaka 8 9 talent. Sisi huko at least tunaenda mpaka tunaanza kumweka mtu. Kwa hiyo tunaenda kwa challenge. Kwa hiyo leo atakuja kucheza basket, kesho atakuja kucheza football, kesho atakuja kucheza volleyball. Tunaangalia talent wapi mtoto amesport. Mera, kwa sisi ndio tukamkamata mtoto wa miaka 6, tukamchukua tukamweka kwenye basket kwa sababu mrefu kila siku anapenda kucheza basket. Yeah. Lakini ukashangaa baada ya miaka 10 na baada ya miaka 5 ijayo, ile mtoto hawezi perform kwenye basket na kuja kwa. Kwa hiyo tunashindwa kuangalia talent ziko wapi. Hatutafuti talent, tunatafuta ile specific sport mtoto acheze. Yaani ukishapata mtoto wako ndani huyu basket, kwa kila siku basket, basket. Brain ya watoto haiko hivyo. Inakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi hatukubali katika hiyo. Yeah. Kitu kingine ni scientific way of teaching. Niliongelea mara kwanza kitu cha recovery. Yeah. Kwa mfano sisi tuna train watu wakubwa zaidi. Najua mara chache nakutana na train watoto. Ukiangalia kama train mtoto anatakiwa cheze kwa muda gani? Yeah. Anatakiwa apate maelekezo gani? Mtoto kianza kumwekea restriction bana hapa shule ya mtoto kia hapa uende kwa zedu, toka zedu, uende hii, ufanye hichi. Mtoto ana vitu vingi sana. Sasa sisi tunafundisha watu wakubwa sana. Sasa katika watu wakubwa sana, kuna kitu inaitwa load. Load sisi hatuitendee. Okay. Tunajua watu bana wewe ukishafanya mazoezi magumu, si mazoezi, tunafanya mazoezi magumu, lakini katika kipindi kipi. Sasa unakuta mwingine anadumaa. Sasa kinuma basi na atakuwa katika level ile atakayofanya naye. Kwa hiyo zile load tukianza kuziangalia vizuri, tukianza kuanzia huko chini, yeah, tutapata kizazi kizuri cha
sio cha sasa hivi ambacho sema unaanza kukitrain ambacho kishapitia katika ile mikutano kitu kinaendelea. Yeah. Napata kizazi kikubwa cha baadaye kizuri sana. Kwa hiyo what you mean ni kwamba iwepo system coaches wakae either wafanyie wao seminar au wakae wa develop a system ambao itamjenga vizuri professional basketball ambaye tunamexpect kwa ajili ya baadaye. Yeah. Ndio. Na kitu kikubwa ambacho tuna miss sisi ni ile coaches presentation. Yeah. Na maanisha nini? Ni kwamba tuna chama cha makocha. Yeah. Sawa, tuza baba chama cha makocha. Lakini tunapeana nini katika chama chetu? Okay, leo tuna seminar na makocha. Tunaongea kuhusu nini? Sasa baada ya kuongea kuhusu maendeleo, unaweza kutokeza tukawa tunaongelea labda kuhusu wewe unafanya kitu fulani, yule afanye kitu fulani, huyu ni bora kuliko cha huyu, lakini tunashindwa kutengeneza pyramid, tunashindwa kutengeneza system ambayo standard system ambayo okay, leo tunakutana na coaches tunafanya bana ni fresh coaches, mtindo huu unatakiwa kutumika katika ufundishaji ambao upo katika level international. Kwa hiyo kama iko katika level international, kianza kufundisha kuanzia chini, tukienda juu tutakuwa katika system. Yaani leo tunataka wachezaji ambao wako basically katika tuseme wachezaji ambao wako basic katika mchezo huu wa basket, lakini wazuri katika onja, wazuri katika big, wazuri katika shoot, afanye nini katika shoot. Yaani coaches tukua tuna idea hizo na kubadilishana mawazo hayo na kupeana vitu viwili vitatu kuhusu hiyo, ndio tunaendelea. Kwa sababu ilikuwa kwa chairman kuna seminar ambayo tulihudhuria na coaches wanaeleza mfumo mzima wa ufundishaji ambao ni system ambayo general wanaitumia katika ufundishaji kuanzia watoto mpaka leo. Kwa hiyo ni system ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo ukienda na mfumo mwingine ni tofauti katika zile level za chini za kufundisha, na kwa unaweza kuna timu mchezaji ana skills hizi na hizi, wanabadilisha tu zile skills ni mchezaji kuwa na personal skills, labda atakuwa dundo siku zote, lakini vitu vingine vinakuwa katika mfumo wa ufundishaji wa watu. Kwa mfano mimi na train leo coordination. Yeah. Nikiwa nafanya coordination natakiwa nipate full recovery. Yeah. Na sequence na coordination na train for 45 minutes. Okay. Na this is a dress ku accept, yani wewe ukaja ka train 45 minutes tu afu kuondoka. Ngumu. Umeelewa? Any training bila kucheza, speed drills. Yeah, it's 45 minutes, you train, you get full recovery. Unapata active recovery, kwa mfano utakuja the next day kwamba hutofanya tena coordination hiyo katika level hiyo. Utakuwa una active. Labda leo umefanya au umefanya 45 minutes, you don't go home. Keep shooting. Okay. Yeah. Yani unafanya kitu ambacho hakiwezi kugharimu energy kubwa sana katika mwili. Kwa sababu coordination inachukua nini? Unasema kwanza unaweza it is mental strength. Yeah, mental strength ni nini? Coordination inafanya nini? Do you think inafanywa na mwili peke yake? Labda mtu anafanya zile skill, anafanya muunganiko ya vitu tofauti tofauti. This is mental. Kwa mchezaji anapoumiza akili zaidi ya 45 minutes anakuwa anafanya vitu ambavyo haviendi. Okay. Kwa hiyo kuna vitu ni hizi tu system ambazo tupata seminar ya ufundishaji ikawa nzuri. Sio kama makocha wajui kufundisha, tunajua, lakini atukubali kwamba kuna kitu kinatakiwa kiwe hivi na hivi na hivi. Ndio maana nimekuuliza, ukitrain for 45 minutes hapo ukafanya resting and active resting, washezi wakaenda nyumbani, mtu aweza kaa unasema nakusikia na training. Yeah, true. Yaani hivyo ninavyoonekana, mimi nikionekana na train, I have to train for 8 hours. Then I'm a player. Kwa hiyo kuna kitu kingine wenyewe wako wanasisitiza ni team building. Yeah. Team building ni kubwa sana katika kutengeneza. Hata watoto wanafanya, wanaanza kufanya kuanzia watoto. How to be the leader, manage time yao, play and studies, any academic in sports. Vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna balance vipi hivyo vitu vyote. Na mchezo sio kama inamchukua tu mchezaji mmoja. Kwa hiyo mchezaji yeye au mwanafunzi akiingia kwenye mchezo ni kwamba ana uwezo wa kubalance maisha yake na maisha na elimu, sio elimu ya darasa. Yeah. Kwa hiyo asiweze kuteteleka huko na huko.
ndio maana unaona watu wanapata scholarship. Yeah. Kienda kwa scholarship watu wanapatikia katika percent ya huko. Yeah. Which ambazo sisi tunakuwa ndio. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa mfano Baden wanachukua wachezaji, Highview wanachukua wachezaji, Makongo wanachukua wachezaji, sijajua kwa itegemea kwa sasa hivi. Lakini ukiangalia je performance ya wachezaji. Performance na darasa. Yeah. Ina balance. Hiyo ni shida kubwa. Kwa hiyo ni shida kubwa sana. Kwa hiyo elimu sasa unakuta makocha wengi, endelea katika sports side, unakuta makocha wengi wamekuwa isolated out. Yeah. Na wachezaji wengi katika age ambazo tunataka wako kwa shule. Yeah. Sasa tuko tofauti. Je, shule sasa serikali au shule binafsi ziajiri makocha ili waweze kufundisha watoto michezo? Na hata ukiangalia system ya sehemu shule rais anapakia kwamba shule lazima iwe na kiwanja cha mchezo. Yeah, yeah. Kwa sababu wanajua kwamba impact ya michezo kwa wanafunzi ni muhimu. Lakini sasa je, isiwe tu michezo? Ndio maana akasema kama michezo sasa hivi izingatie iwe kama kazi. Yeah. Wewe waziri unatoka unaingia ofisini au wewe manager unatoka unaingia ofisini, mchezaji atoka unaingia uwanjani. Afanye drills uwanjani au afanye lesson ya uwanjani kama unafungia darasani, kama unafungia. Kwa hiyo hapo utakuta tunaenda sasa je, walimu wamepishana. Yeah. Walimu wa shuleni ndio wale wanachukulia watu walikuwa wanapitia michezo na jua, lakini je, yeah, hiyo katika specific sport ambayo ina foundation. Yeah. Kwa unakuta makocha wengi wako nje, hawatumii ile ndani yao kufresha na kupata idea na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta namba kubwa iko shuleni, alafu tuna namba ambayo iko nje. Either 30% au 20% au 15% ni wale ambao hawana ajira, na 20% ni wale ambao ni ajira. Unakuta kwa kuna 35% na 65% wako shuleni. Yeah. Yeah, ni changamoto kubwa sana, na the worst part ni kwamba even au walimu ambao wapo huko they don't attend refreshing course. Hiyo ni shida kubwa sana. Unahisi ni nini ambacho mchezaji anakihitaji kutoka kwa kocha wake, kwenye coach mchezaji, relationship kati ya coach na mchezaji, nini ambacho mchezaji anataka from you? Mchezaji kikubwa anachotaka kutoka kwangu ni motivation. How do you motivate a player? The positive way you motivate a player is the easy way a player will receive the message na kufanyia. But ile wachezaji wako tofauti na wewe. Yeah. Ungeweza kumfanyia positive, lakini he doesn't care. Yeah, true. Kumwendea negative akawa active kwa vile anasema, oh man, like my coach yuko very any passion or care. Hey, you guy, I like him. Sasa wananipa motisha. Yeah. Na mwingine ukiongea taratibu is like, no, coach is like kama anani please sana. So he takes the way he is. Yeah. Lakini mchezaji anataka motivation really. Mm-hmm. Alafu uliza motivation yenyewe anataka wakati gani? Yeah. Motivation anataka wakati pale anapokuwa ameshinda. Ah, okay. Yeah. Yeah. Na kuna ambao wanataka motivation pale ambapo anakuwa anaona ameshinda. Yeah. It's like, yes, you can do it. Yeah. Yes, kwa sababu. Lakini akiteteleka kidogo scores kabadilika, akiwa na lose. Yeah. Sasa pale ndio mchezaji anakuta akili yake, mental strength yake iko wapi. Yeah. Akiwa katika hali ile pale ni rahisi sana kukata tamaa. Yeah. Kugombana na mchezaji wenzake. Yeah. Kufarakana wenyewe mule ndani. That's the time they need you. Yeah. Wanarudi tena. Yeah. Ukiwaacha wanafarakana. They yeah. don't stay in there. Pamoja wanafarakana kabisa. Kwa hiyo wachezaji wanahitaji motivation. Yeah. Lakini pia they need any real kuwa appreciate, yani kukubalika. Yeah. Ama mimi na kitu fulani coach na hichi mimi ndio nakuwezesha. Yeah. Yani ukubali. Yeah. Na ni sekana kompeti ni ukubali. Ukishakubali kwa kile kitu unachofanya, kama kina madhara utakwambia maana hicho kifanya kisaidii. Mm. Kama kitu positive utasema okay, I support you guys. Yeah. Kwa nafasi. Okay. Lakini pia wanahitaji leader. Yeah. Najua wachezaji wenyewe kwa wenyewe hawezi kukaa. So they need someone to stand. Yeah. Lakini hizo situation almost zote zimezungumza kwenye game situation.
but we know a relationship you know quite developed to Mazoezini or no. Away from the game. True. So how do you create that from Mazoezini? Unajua kuna vitu viwili. Kuna they need you. Yeah. Kwenye yani kama nimekueleza wanakuhitaji. Cha kwanza wanakuhitaji hapa kwenye game. Yeah. Yeah. Lakini cha pili wanakuhitaji kwenye mazoezi. Yeah. Yani nani atakayewasimamia mazoezini? Nani atakayewaambia ABC? Nani atakayewaambia the tactics zingine na hii na hii? Kwa sababu kwanza wakawa na wanaelewa vitu lakini they don't have a knowledge for that. As a coach, you go through it. Naelewa kwa sababu na desi, lakini kitu muhimu sana wanakuhitaji katika maisha yao. Okay. Yeah. That's nice. Kwa nini? Yeah. Mbali nakuwa coach, you stand as a father. Yeah. I feel. Kama it's not a father, it's someone, a guardian. Yeah. Wajua mchezaji, saa nyingine anaona hawezi kumwambia hata mzazi wake kuna vitu vingine, ndugu yake, rafiki yake wa karibu. You are the right person kumshauri yeye. Because you've been into battles and you know some of the battles. Kwa sababu gani na kwa sababu gani? Ni kitu kimoja ndio kwa secret moja. Unapokuwa na wachezaji 15 alafu ka handle a different situation through them. Yeah. Wachezaji wana kitu moja, yani hawezi kuaccept at the same time, ana accept pale atakapokuwa na matatizo sana. Kama kocha kaweza kuunderstand matatizo ya watu wote hapa ndani, tunavyofarakana, katuvumilia, tumemtukana, tumemignore, tumefanya vile vitu gani, tumeshout, tumegombana, amevumilia. For 5 years still yuko nasi, he's a luck person for me kumwelezea mambo yangu. Kwa hiyo, mbali na basket, mbali na michezo, sports, ene kitu chochote kile. Kwa maisha yake kwa ana ndo muhimu sana sana. That's where you connect. Like, okay. So where are we going today, Ash? Yeah. Ah, my name is Emilio, my name is Coach Julia, and then let's go for tea. Yeah. Now, come for the money. Coach Lela. Yeah. Dr. Tom Farrow, someone linked to him by Alpha Sniaka Nice, sir. The films. Yeye jamaa ana vitu vidogo ni rahisi sana kumwingia mchezaji yani ile kiakili yani kwa kuwa connect yani kuconnect yeye na mchezaji. Unaweza kaenda tukamkaongea basikia okay fine. Kesho tutaenda let's go for a coffee tomorrow. Okay. Tutaenda same. Utakaa utakunywa mtaongea matatizo. Yaani anajaribu kukutoa sasa sio kila siku twende majani like hichi kufanya hivi. Somewhere else ambao unaweza kuexpress feelings zako unaweza kusikia chochote ambacho unakitaji wewe. Yeah. Na mbali na hapo sio tu basket au sio tu matatizo unayokuta. Yeah. Labda ana shida bado coach anataka kuanzisha business. Yeah. Au mimi coach ni very sure. Yeah. What should I do? Sasa yani kwenda katika nani kufungua another page. Yeah. Vitu vingi sana. Yeah. Kwa hiyo mchezaji ndio maana anamhitaji. Anamhitaji coach. Tuenda katika hii next swali. Naomba unielezee ni nini ambacho unadhani mental strength ni nini kwa mfano? Hebu tuelezee kwanza definition ya mental strength ili watu waweze kufahamu. Kwa mimi ninavyofahamu ni ukomavu tu wa akili. Yaani nasemea kati ya tofauti ya mwili na akili, yaani kwamba mchezaji anapochoka kimwili yani ile fatigue ya mwili kuna level nafikia anahitaji akili zaidi kuliko kutumia mwili zaidi. Kwa hiyo akiweza kutumia akili akiwa amekomaa kiasi akaweza kutumia ndio katika ile level ambayo tunasema mchezaji ana uwezo wa kutumia akili yake kuliko mwili wake. Yeah. Ndio mental strength yake ndio kunafuata pale. Kwa kuna wengine hawana hiyo. Kama nikuelekeza ishu moja kwamba mchezaji alikuwa anaongoza sema alikuwa anaongoza kwa basket 10 points alafu bado dakika moja au bado dakika mbili zikarudi zile alafu kakuta wamezidiwa labda 1 basket au 1 point alafu bado labda 50 seconds ikitokea kwao kidogo tu. Yani anawahi kutoa kila kitu. Yeah.
kuliko kureserve yeah. kile kitu kwa sababu mwili ushachoka hautaki yeah. tena kwenda yeah. inabakia tu akili ndio inafanya kazi tu pale yeah. yeah. Should I stand or should I fail them? Okay. Kwa hiyo akili itakapoamua tu ukiona tu imeshaingia katika ile hali ujue strength yake Mourinho anapenda kutumia msemo wa mind over body. So that's where akili yetu inakuwa more powerful kuliko mwili wetu. Tutaangalia tutaelezea how can you build that. Yeah. Again, I say you really want to tell us. No. Tushishie. How can you build my mental strength? Sasa kwa mazingira tuliyopo ya Tanzania. Kwa wenzetu inaweza kuwa situation tofauti kwetu sisi. Unaitengenezeni. Yeah, kwetu sisi. I have a different situation. Kwa maana nikwambia you either do coordination choshi akili alafanye active resting au ufanye fatiki alafu ufanye vimtiani vidogo vidogo tu yani mental wise kaangalia, lakini kitu kingine ni kuweza kujaribu sasa kuwapa wachezaji majukumu zaidi ya moja. Kwa hiyo leo mchezaji, kesho uongoza drill, yani vile watu watakapoanza kukuuliza maswali, watu watakapo kuchallenge, je, utasustain vipi? Weka under pressure, I mean. Yeah, you get under pressure, right? Kitu kingine, unatengeneza mazoezini, situation, game situation. Tuko katika level hii, tutakuwa tufanye hivi na hivi na hivi. Wakifail, you give them some other extra work. Kwa hiyo, wana get into that pressure. Kwa hiyo, wajua, tumechoka sasa, tutakuwa kufanya kitu hiki na hiki na hiki. They will do together. Kwa hiyo ndio kufanya yenyewe. Kwa hiyo kesho kutwa unaambia you stand as a coach. Una situation ina hii, handle this. Yeah. Lakini huko umeshatengeneza watu wengine kwamba you go different na yule anapotaka. Yeah. You give him a pressure in that. Kwa hiyo taratibu ndio unabadilisha wachezaji katika those kind of situation. Kwa hiyo unajenga yani akili yao, unajenga okay. Au sio ndio unabaka kwa refa? Yeah. Unajua mchezaji sisi sio tucheza ku shout on referees. Ah, refa lazima ringu baba refa hakuna kitu sio na imefanya ile. Today when the ref. Game ngumu, afu naifanya men's game, strong game. Unaweza ka create tu. Unatengeneza kiusi kimoja cha mchezaji tu. Yeah. Yeah, you be rude on some. Yeah. Gonga watu. Au unamkaribisha mchezaji kutoka nje tu sio anafanya kina he's been rude for that. Yeah. Afu angalia itakapo. Kwa mchezaji atapata ile pressure, atachezesha mara kwanza lakini inapoenda atapata ile pressure. Yeah. Na hiyo kukwambia hivyo nimeshaona. Okay. Kwa I get that kwa mchezaji kwa mfano katika mazoezi games hizi anachezesha na mtu mwingine ana shout. Sasa I've seen that. Unaenda unaona kwamba simple hiyo. Yeah. Hawezi kutolerate yani kitu cha mwingine ambacho kufanyika. Na hiyo ndio watu wengi wanayo. Mimi siwezi kutolerate. Yeah. Wewe. Yeah. Kicha. Mm. Kwa hiyo naambia okay. Wewe definitely chezesha. Mm. Unaona ile attitude inakuwa tofauti. Yeah, true. Kwanza anakuwa mbiga, lakini anakuwa ni mtu mnyami, akiambiwa kile kitu naye hataki kwa sababu anajifikiria yuko sahihi. Yeah, sure. Kwa hiyo chezaji unaangalia mentis ya yeah. Kwa hiyo lazima uweze kuvumilia katika hali na kuwa lakini sasa sana kuvumilia ni kwa sababu ya mkwaja. Kuna hiki mpaka sasa hivi you've been into many finals na umesimamia team kwenye ligi tofauti na sasa hivi zimefika zaidi ya 8 mpaka sasa hivi ligi zaidi ya 8. Kuna NBL umesimamia NBL tatu, I guess umesimamia Taifa Cup tatu, I guess umesimamia, umeenda na Dream Team kwenye East Africa mara moja,
umesimamia vijana kwenye normal league ya RBA na hisi kama 3 times mpaka say 3 times. Kwa hiyo it's kind of like zaidi ya ligi 8. But tumefanikiwa kuchukua championship wa kwenye Taifa Cup ya last season, I guess. Yeah. Nini changamoto ya being a good coach, kuwa na communication nzuri na wachezaji and yet unashindwa kufika kwenye ile right destination ambayo as a player au as a competitor, yeah, uchagua kwa kwenye sports, it's winning that matters the most. Yeah. So what's in your mind? Nini changamoto? Najua kuna kitu ambacho kukiongelea sola kwa wende. Yeah, yeah. Mwana. Mm. Na sio kila mtu anataka hicho. Lakini na haina mjadala kwa sababu perspective ya watu kwamba if I'm there, I'll get to win. Na kuna watu ambao wameshinda. Yeah, for me nahitaji hiyo kitu cha kwanza, lakini na fly pale wachezaji wangu walipokuwa wame deliver. They have that skills of delivering. Okay. What kitu ambacho nawafundisha. Kwa mbao najua leo umeshindwa mimi kuchukua au kashindwa kuchukua kiwa kwangu, next time anaweza akachukua kiwa kwa mtu mwingine. Na ukiangalia most wachezaji wanaochukuliwa wakipelekwa katika timu nyingine wanatumika vile ambavyo mimi nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo saa nyingine naona labda na mapungufu, unaweza kuwa kuna mapungufu, I'm not perfect that all, pamoja na kuwa unakuwa na good communication na watu kwa sababu it's a positive way of receiving message or delivering message to them kutoka na wachezaji wengi ambao unawajua. Lakini winning imekuwa ikin hang sana. Why am I losing? Yeah. It's because of kuna kutana na kufika final then you lose. It's what? Because the keys they don't listen. Yeah. Because when you send the same message, sometimes they don't do it. Lakini mwisho wa siku, nani kasababisha team to lose? It's you. Yeah, absolutely. No one will accept somebody to find, no, it's you. Lakini teams engineza kwa mshinda, mtu akwambia kwa sababu ya fulani. Yeah. They forget about the coach. They forget about the coach. Sababu. Nilipata experience moja kwa team ambayo walikuwa wakicheza, wachezaji, lakini walipoteza mchezo. Sasa nilikuwa kwenye kikao labda. Nilikuwa kwenye kikao chao. Baada ya kuwa kwenye kikao chao, then nikawa wakawa na mlaumu coach. Maana tuna coach, hatuna kitu kinachoendelea. Nikauliza kwa nini? Kwa sababu coach hajui. Lakini ndio coach ambaye kwenye nani coach mkubwa. Nikauliza kwa sababu gani amefanya sub za ajabu sana. Okay, nikaambia fine. Coach amefundisha. The last game nimeshinda. Na nikafanya sa game nisabisha kushinda. Flani ya ingia, nifengia flani doka sabisha ya game tumeshinda. They forget about the coach. Na nani mungiza ni mchezaji. Alitoka bench kuingia tumenye. Kwa hiyo, wanasawa kitu hicho. Lakini, kwa mimi na accept, it's 100% timi na kukua mefungu kwa this coach. Sasa, why I'm not getting this? I'm still doing my research. Okay. Yeah. Sababu, nakona good players, why they don't deliver? Yeah. Not so, okay. Labda attitude ya chezaji sa nyingine nakona mbaya. Lakini why sa nyingine nakona nzuri? Nini nafanya kwa hawa? Bado nafanya research here. Yeah. Kwa hiyo, sija choka. Okay. I'm still hunting for it. Yeah. Kwa hiyo, naitaji sana kwa hiyo, naitaji to get a win. Lakini nacho kiflaya ni kitu ambacho, nacho fundisha. Wachezaji wanakipata. Yeah. Now I'm telling you, labda if you do a camp, labda wanahitajika wachezaji 30, wachezaji watano waweza kutoka kwenye timu. Yeah, absolutely. Yeah, absolutely. Kwa hiyo sisemei watu wengine wafundishi, no, they do the same. Lakini we differ in skills. Yeah. We differ in different skills. We differ na katika mazingira ambayo tupo. Yeah. Naweza nikawa nipo mimi labda na coach fungine na coach na coach na huyo. Na watu walikuwa na take kubwa. Yeah. So they help me delivering. Ambacho natakiwa kufanya. Okay. Kwa hiyo swala la mimi kutopata ushindi katika kipindi hicho ambacho nime coach.
Garden and Hunt, and I'm still going for him, as the Choke, I'm still Brandt, and I'm still man, na inahitaji wachezaji wangu kuweza kulifanikisha hilo. Kwa hiyo wenyewe watakavyoweza kulifanikisha hilo, though watakuwa wenyewe wamepata kusema watakuwa wenyewe ndio wamepata ujiko sasa. Yeah, yeah, right. Kwa sababu yani sasa hivi wataona okay, ah, wachezaji wametrain kwa mtu anaona na mwingine ana train personal, bana mchezaji kwa sababu ka train personal kasababisha hiyo, lakini baadaye collective wise who is responsible. Kwa hiyo ndio pale. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji walikuwa na matatizo mengi, not on court too, they perform on court, kuna out and sema kuna matatizo mengine ambayo yako nje ya uwezo wao kifamily kinini. Unaweza kuwa you're the one who solve those problems. Kwa hiyo adile. Okay. Kwamba kuna possibility kubwa your strength ikawa ndo your weakness, kwamba you are so good in communication with players, inafanya unakuwa kuna bondi nzuri kati ya yani wachezaji wako comfortable kuwa coached with you, lakini pia inaweza kawa hiyo ndo weakness ambayo inafanya msiweze win a championship, kwa sababu there is something missing when it comes to tough situation from there, kwamba you can't select, let's say it's a winning situation, you have to use your 7 key players, but you have a good communication with all 12 players, everyone ana feel kwamba ana deserve kuwepo katika situation ya kuwa uwanjani, lakini in the real sense you don't. So uone kwamba hiyo inaweza kaa na yeye changamoto kubwa ya wewe kuto win championship kwa sababu ya communication. Yeah, the point I'm saying, yani vitu vyote viwili iko in a positive way, iko in a negative. Yani kwa chana na iko hasa kwamba strength yangu mimi ya kuwa win wachezaji ni good way communication, yani kumfanya mchezaji akawa iko free na mimi kuongea, akajihisi ana sehemu kubwa sana ya kushiriki katika mawazo yangu mimi, na yeye kuchangia kwa lolote kile ambacho alichokuwa nacho, inawezekana nisababisha kufail. Lakini naweza ikawa niko harsh pia nanyeka sababu ya wachezaji kutokuwa comfortable ku deliver vile vitu ambavyo watakiwa ku deliver kwa sababu ya mimi kuwa harsh. Kwa hiyo vitu vile ambavyo vinaenda sawa. Sasa ndio coaches ina sehemu kubwa sana. Ndio maana sasa tuitendee haki. Kwa mfano unaweza kuona mimi nimeenda East Africa as a coach ni mmoja tu. That's worse. He's worse. Nimeenda na mtu mwingine, lakini sawa, is there, alikuwa coach, lakini we didn't participate full as a coach. Yeah, yeah. Alienda kama coach mmoja. Yeah. Lakini what if wenzetu wanakuwaje? Na technical advisor. Yeah. Coach, yeah, assistant coach. Yeah. Yeah. Kwa hiyo watu wawili hawa wamekusandwich, wamekwenda katika. Kwa hiyo anything, hapo perfect. Yeah. Naweza nikafanya a slight mistake, nikamtoa fulani, nikamwingiza fulani, kumbe ndio alikuwa na dominant vizuri, nikamwingiza huyo akapoza game. Yeah, true. Kwa sababu mimi ndio coach, no one can say it. Yeah, sure, sure. Yes, kwa hiyo mimi nashauri yani huwezi ukahandle all situations. Yes, ni huo. Ndio kama sasa hivi unaniambia mimi I have a good communication with the player, I'm polite. Yeah. Nahitaji labda mwingine awe harsh kwa wachezaji. Yeah. Umeelewa? Yaani mimi nikiwa polite yuko harsh, then he takes all the responsibilities za hizo vitu ambavyo vingine vinatokea. Umeelewa? Na yuko mwingine wa kushauri kuweka vitu ambavyo vinarudi vinakuwa sawa. Yeah. Kwa hiyo unakuwa katikati. Sasa nyingine you don't do the decision as you. Naweza as a group 1 to 3 tunafanya hii situation hii okay ndio ndio kufanyika sawa. Ndio kisha siku wewe unakuwa na maamuzi yote na mko ukiona kama it doesn't I use it for any you don't get it. Yeah. Unaiacha. Kwa hiyo huwezi ukawa na vitu vyote. Yeah, true. Huwezi kuwa na vitu vyote, wewe ndio harsh, wewe ndio right, wewe unaweza ukahandle the situation, wewe ukahandle the other situation, you cannot do that. Tunajifanya hivyo, ndio maana nakwambia kwa sababu gani tuna fail. We act, we know everything, which is wrong. Yeah. Ni sawa na sababu hiyo yote. Ndio maana natajika sasa kwa mawasiliano. Na hata katika ufundishaji, unaweza kuwa unajua vitu, lakini
huwezi kuwa na demonstrate vyote vyote defense wewe, offense wewe, out of bounds wewe, in bound wewe, plays wewe, mazoezi ya rebound wewe, mazoezi ya stance wewe. Kwa hiyo tukiwa na kocha mwingine, you do defense, you do offense, nitaangalia, nitakuja labda na I will combine all, nitatoa maelekezo. Lakini I respect what you do, I respect what you do, kwa sababu ndio kitu ambacho tunaongelea, wewe unaenda kudeliver, na kitu ambacho tumekipanga baada ya defense itakuwa 1 2 3 utaenda kudeliver. Kwa hiyo najua nini unadeliver. Yeah. Sure. Yeah. Hata nitakapokuja kufanya team chemistry au team correction, najua ni nini ambacho tumekiongelea. Kwa hiyo tayari nimeshakupa kazi ya kufanya, nimejifunza kutoka kwako. Tayari nimempa UB amefanya, nimejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tunafanya kitu kimoja na kitu ambacho tunaendelea sasa. True. Kwa sababu unachosema ni sahihi, in international games hakuna assistant coach mmoja. Kuna assistant coach zaidi ya 6. Na wako specifically, yani this is the coach for passing, this is the coach for guards. Huyu kwa ajili, so we need to improvise kwa ajili ya kupata positive results. As a coach, sasa hivi ni head coach wa hizo sehemu ambazo tumezitaja, ni unahisi ni nini ambacho una miss ili kuwa perfect coach? Let's say unatoa mfano wa Dele, Dolphins. Unahisi ni nini ambacho unakihitaji kufika kwenye level ambayo jamaa alikuwa kwa mbele na mtazamia kama role model? To be perfect ni ngumu. Unajua, to explain perfect, you need someone to be there for you to be perfect. Kwa nahitaji hawa watu ili niwe perfect. Watu ambao watanishauri, watu ambao wataniambia this is wrong, this is right, na mimi nikakikubali. That's what I need. Tumetoa mfano wa Dolphins, na hakika alikuwa kwenye system ambayo hana support hiyo ambayo sasa tunasema inahitajika. What do you think here alikuwa nacho ambacho unaweza kusema coaches wa sasa hivi hawana? Mazingira yanabadilika. Nitakwambia kitu kimoja. Kwa mfano, kipindi cha nyuma, kuanzia hapo kuendelea, mtu alikuwa na uwezo ambao tulikuwa tukifanya kwamba saa 9 tuko mazoezi au saa 10 tuko mazoezi. Mimi nitaenda, nitafungua kitabu changu, kocha atakuwa na mawazo yake, atakuwa na plani yake nini anakuja kutufanya. Sawa. Wachezaji hawaji mazoezi saa 10. Wachezaji wanakuja mazoezi saa 9 au saa 8. Umeelewa? Yeah. Anaenda anafanya extra. Yeah. Anakuja ana small lesson tayari yuko prepared. Yeah. Do you think unaumiza kichwa? Hata kidogo. Do you think utaanza maelezo mengi? No, not at all. Stick, yani utakuwa umestand, yani umesimama katika mstari, yani today tunafanya 1 2 3 and they accept it. Yeah. Sasa leo it's hard katika mazingira haya. Umefika saa 10 wewe ndio kwanza. Umefika saa 10 wewe kwanza, mchezaji wa pia anakuja saa 12. Oh, that's worse. Umeelewa? Alafu you have a lot to teach. Mwingine anakuja anakuambia na kitu cha kwanza kwa lazima uheshimu mazoezi yake. Kitu kingine mwingine haji anakuja kukuambia question labda I didn't have fare. No. Mwingine atakwambia shule. Mwingine atakwambia usafiri foreign. Which is true. Yeah. Ni mbaya sana kukubali anachokuelekeza au anachokwambia mtu mwingine. Wao kashukuru ndio na kidanganya. Take it. Lakini unaweza kukuta labda niko hapa lakini high school. Sasa katika hali hiyo ngumu sasa kwa mazingira ya maisha society au jamii imeshatuingiza katika mazingira tofauti na yale ambayo yalikuwa. Kwamba tuko busy na vitu vingi. Ndio kwamba tuko busy na kwa hiyo hata delivering yako change na bidii. Sasa nabidi sasa uanze taratibu na kupata muda tu wa familia. Lakini kwa sababu wachezaji wa zamani walikuwa wana respect, na hata sasa hivi anaweza akaja kusema bado na mazoezi, people they will respect kwa sababu tu
they still have that picture. Yeah. Kwamba alikuwa hivi na timu ilikuwa hivi wanakuja mara kwanza. Lakini what if akikaa nao watu watazima? Do you think we'll itakuwa team? No, no, no. Lazima ataipata fresh air. Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda Arusha. Labda ukutana Kilimba kule, coach Kilimba kule ana Usmana coach kabuni coach fanya kabuni coach fanya kutoka sehemu fulani. Ah, mshamsikia eh? Yeah. Ah, alikuwa anacheza hivi mimi mshamsikia eh? Pipo atatakuwa wengi. Sasa mimi sijui achichuji yake. Lakini mimi ndaelezea katika mazingira ambayo nilikuwa mimi. Yeah, yeah, sure. Kwa nikifika pale siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, unaona sasa? Inazidi kupungua. Yeah, sure. Na nilikwambia kuna kitu kingine kama katika train cycle. Samahani. Yeah. Mchezaji unaweza kumfanyisha leo lengo kubwa. Yeah. Kifanyisha lengo kubwa, alafu kesho kaendelea kubwa zaidi. Ni mchezaji kuja kesho kutwa. Yeah. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Yeah. Labda iwe ni lazima kuja sehemu yake ya kazi au nini. Lakini ndio kama yeye kujitolea atende tafani. Kama anasema hivyo naenda katika level kesho napunguza kidogo kesho kutwa. Sasa wale wachezaji wenzetu walikuwa na rest, kwa maana kama mchezaji anaanza kufika saa 9 ndio naenda beach. Yeah. Au wanazunguka au wanafanya mazoezi yake pasi. Unakuta mchezaji kaloa. Yaani wewe kocha moyo unaogopa, sio mmoja. Yeah. Zaidi ya 10. No. Sasa zaidi ya 10 si timu. Yeah. Hata akiwa 9. Yeah, that's enough. Yule mwingine kesho kutwa atawahi tu. Yeah, sure. Na kuna issue moja unaweza kusema okay, wacheza wote, kusema first five yangu leo itakuwa ni defensive bowler na rebound bowler. Angalia wachezaji atakapoanza kupanda katika hiyo kitu. Okay. Yeah. I understand. Kwa hiyo maisha jamii ya sasa hivi yanabadilika tofauti. Kwa hiyo hata upokeaji wa yani message kwa wachezaji unahitaji njia mbadala. Unaweza kupokea kwa upole au unaweza kupokea kwa ukali. Yeah. Ndio maana nakwambia unahitaji kuwa na watu kwa hiyo matatu mtendaji. Unaweza kujiuliza swali moja. Je, mbona kuna makocha wengine wako mmoja wanapokea nikakuuliza ipi? Anda wa timu gani? Niambie labda wa jeshi. Yeah. They have those kind of staff. Supporters. Savio. Sadio, they have those supporters. But we are on our support. Yeah, yeah. Naeza kaa na supporter like this, Jay. Just look at kile zile games ambazo wanaziona pale. Yeah, see those supporters wanakaa on the same side. Wow, you deliver the message from the other side. Yeah. Pressure ya kule na ya huku ni tofauti. Yeah. And then baada ya hapo, are they committed kwamba tukipoteza coaches to us, this yeah. Us and not this or not that. Yeah. I feel how yeah wale wakipoteza is that yeye hata kama ni tu wame say no one knows this side ni yeye tu. It's like okay pole name. Kwa hiyo vitu vingi, kwa hiyo you need those guys ambao watakuwa pale. Yeah, those guys will be committed. Yeah, and those guys ambao watakuwa wa kwanza kukubali kwamba huu mchezo tumepoteza ni sisi ambao tumepoteza na si hawa wachezaji. Yeah. Wote ambao wanakubali kwamba tumeshinda sio sisi tumeshinda, ni timu imeshinda kwa sababu ya kocha. Unajua kwa vitu vile ambavyo ni ngumu sana. Yeah, sana. As tumepoteza collective psychology. Nakwambia kwa nini tumepoteza ni sisi wa kocha. Kwa sababu mimi na mwenzangu tunaweza tukakaa tukafikiri, lakini mchezaji mwambia yeye kapoteza nini? Tumia kumaya. Yeah, sure. Uwezi kujua itamhunt vipi atakapoenda kupumzika. Yeah. Afu imagine kesho kutwa na game nyingine. Au kesho na game nyingine. Afu leo mwambia wewe umesababisha kwa sure. Kwa hiyo kwamba sisi ambao ndio maana nikwambia mara kwamba tuna uwezo wa kupokea matatizo ya watu 90 au ya watu 20 au 15. Yeah. Kwa wakati mmoja tofauti. Leo wewe umejaribu kitu tofauti, wewe umemtukana huyu, wewe umekwara na huyu, wewe umefoka, wewe umekataa kuchukua mimi yangu. Nikayapokea yote.
na nika still nikakaa nayo na still tukaenda wote mpaka tukafungwa au tukashinda, na uwezo wa kuyapokea hata haya matokeo ambayo nakwambia sisi tu. Yeah, sure. Tofauti na mchezaji, kwa sababu wao tayari wameshaanza kunyoshana kidole, wao tayari basi wewe kwa nini unafokea? Wana wamejenga kitu. Yeah. Kwa hiyo ndio kitakuwa pete. They are teammates at the same time they are competitors. Yeah. Wenyewe kwa wenyewe. Yeah. So coach Mundo anaona umeenda, so sera ya mchezo nadhani ndio imekanga, yani sema ileta matatizo katika mchezo wa katika michezo yote. Ukiangalia kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005 tuwauliza watu watatu wanne ambao walikuwa ni mastaa katika mchezo wa kikapu, walikuwa high school. Sasa hivi ukiuliza wachezaji wawili watatu ambao ni mastaa hapo kwenye high school, ndio ile nilikwambia, asilimia 15, asilimia 30, asilimia 65. Sasa asilimia 30 hawa wako makazini tayari washakuwa watu wazima. Yeah. Asilimia 65 wako mashuleni ambao hawashiriki, sasa hawapati elimu ambayo ya mchezo ambayo ya kiafya ambayo kwenye itajika. Hawa compete katika kikapu kama ilivyokuwa wana compete zamani katika kikapu. Kwa hiyo asilimia 65 wakuwa wana compete katika kikapu, kwa mfano kama umeseta zilivyokuwa, sasa hivi ndio ndio umeseta. Lakini bado haijakuwa na vipaji. Yeah, sure, sure. Kwa sababu vipaji bado walikuwa high school, bado hawajashiriki katika michezo vizuri. Michezo kama ya mashule ya NBL, kwa mfano kama jiji la Islam, kuna michezo ya nani ya NBL, nini SBL. Yeah. Ilikuwa iko ina ushindani mkubwa sana. Na ushindani ule ndio ilikuwa inapelekea makocha wa timu ya taifa, makocha wa timu ya mikoa, makocha wa biraka, amini wa makocha wa vilabu kwenda kuangalia wachezaji pale. Hiyo ndio ilikuwa inapeleka basket. Yeah. Na hamna siri nyingine tunazoelewa. Kwa hiyo turudi mashuleni. Kwa sababu ndio kuna asilimia kubwa ya wachezaji. Tuboreshe ile michezo. Tupate wachezaji wazuri. Tuwafundishe watoto vizuri. Yeah. Sasa tukishaanza chini tunawafundisha watoto vizuri, tunawajenga katika level ambayo competitive games ambazo zinakuja. Kwa tutakuwa tuna level nzuri. Kwa kama michezo ikirudishwa, sera ya michezo ikazingatiwa vizuri. Kama sasa hivi tunatakiwa kufanya. Labda Mheshimiwa Rais anasema sasa hivi. Na tukaendelea nao vizuri. Na walimu, makocha wakaajiriwa wa michezo husika. So coach mwalimu mmoja anafundisha basket, football, netball. Yeah, yeah, sure. Basket, netball. Na dawa ina michezo mingi. Kwa tunaweza tukafika. Kwa ile asilimia 65 tukifanyia kazi, tutafika kwenye level moja. Asante kwa kuwa na wewe kwenye wiki hii. See you next time. Unless kama una kitu cha kushare na jamii ambacho sijakuuliza. Labda mimi ningekuuliza kwa upande wako. Naam, sawa, mimi ni jamii yangu. Na kitu pia ambacho nafikiria zaidi hicho ambacho nilicho kuongelea ili kukuza basket Tanzania. Hii tunakuendelea. Naona umemaliza kwenye competition ya watoto. That's fine. Lakini kingine ijengwe standard. Mwanzoni wakati unanielezea ulizungumzia swala la standard kwa makoach kwamba hamna standard system ambayo inaigovern Tanzania. Kwamba utakuta hiyo system kwenye shule hii, utakuta system kwenye shule hii. Ulisema sasa zile kooni kiunganisha na hiyo ambayo umesema sasa hivi, naona ita fit sana. Kwamba kwa kuna competition kubwa kwenye mashule sekondari, yaani mashule kuanzia primary na secondary, at the same time kwa kuna standardized system ya basketball ambayo inachezwa. Yeah. Kitu ambacho sawa naweza kuongezea kinaitwa long term development. Sport long term development. Katika long term development ni sisi tuna maendeleo ya kuna kata kufundisha leo kesho fike sehemu fulani, au leo ufundishe kitu kesho utoke. Hatuna hiyo. Au leo unafundisha mtoto wa miaka 10 au 12, 13 au 14, kesho kamaweka kacheza na watu wa miaka 30 au 25. Kwa sababu hatuna maendeleo ya mbele. Yeah. Inatubidi tufanye hivyo.
na usipofanya hivyo mtoto anaweza kaona una ignore au jamii inaweza kaona unambania yule anafaa compete katika hiyo level. Kwa hiyo ni tofauti sana. Kwa hiyo kuna level of competition. Level of competition ni kwamba mtoto acheze shindano katika umri husika. Asante. Which sisi hatuna. Yeah. Which ambao ndio sasa hivi imeanza kwenye junior NBA. Yeah. Miaka 14, 12 watacheza katika the same level. Yeah. 16 watacheza 15 school. 18 na 17 watacheza the same level. Perfect. Mwenyewe. Lakini sasa nani anafilisha hiki kitu? Sisi coach. Ndio maana nakwambia kitu cha kwanza, wewe unahitaji kushinda. Lakini unahitaji kudeliver kile kitu ambacho unacho. Unafikiria tu kushinda. I have this champion basi. Kwa hiyo unachukua mtoto wa miaka 17, unasema